Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nikukaribishe tu kwa moyo mkunjufu na nikukaribishe sana. Na hapa leo hii tuko na mtumishi wa Mungu tayari kabisa kuzungumza na maisha yako. Na hakikisha una subscribe channel hii, usisahau kusubscribe, lakini usisahau kushare video hizi kwa watu wengine ambao ni watu wako wa karibu. Na share hata kwenye magrupu ya WhatsApp, inakuwa inapendeza zaidi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu tena siku hii ya leo. Nashukuru sana. Na tunakuomba utufungulie kipindi chetu kwa maombi, alafu baada ya hapo tuendelee na mada ya leo. Karibu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wiki nyingine ambayo umetupa afya, umetupa neema. Baba, tumeweza kuwepo kwenye studio hizi. Tunajiweka mikononi mwako tena kwa ajili ya neno lako na majadiliano haya. Tunaomba Bwana, uweza wako uwe juu ya vinywa vyetu na wasikilizaji wetu wakapate kupona kupitia kipindi hiki. Ni kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen. Amina sana. Mada yetu ya leo inasema tambua roho ya utasa. Naam. Tambua roho ya utasa. Tuanzie hapo. Tunaposema roho ya utasa tunakuwa tunamaanisha nini? Asante, swali zuri. Roho ya utasa inahusiana na hali ya ukame, kutokuwa na matunda, au kutokuongezeka katika maisha ya mtu kiroho, kiuchumi, kifamilia, au katika huduma. Na roho ya utasa husababishwa na nguvu za giza, na nguvu za giza humfanya mtu asifikie mafanikio yake. Hiyo ndio roho ya utasa. Kwa hiyo maana yake unavyosema roho ya utasa, zinakuja zile tabia zote ambazo anazipata mtu anayekuwa tasa. Kwa mfano utasa wa kawaida, wa mtu kutokupata mtoto. Uongezeki kwenye eneo lolote. Ukitaka kuinuka kiuchumi, uongezeki. Ukitaka kuinuka kihuduma, uongezeki. Ukitaka kuinuka kifamilia, uongezeki. Ukitaka kufanya chochote kinakufa. Na hii roho ya utasa inaweza kuathiri kanisa au ni mtu binafsi au familia peke yake? Roho ya utasa inaweza kuharibu kanisa. Kanisa likashindwa kuongezeka kabisa kutokana na watu wake wana roho ya utasa. Lakini inaweza kuathiri pia familia. Kuna watu ambao hawezi kuwa na kitu. Anapojaribu kuwa na kitu kinaisha. Anaweza akawa na mtaji mkubwa lakini ukaisha. Kutokana na roho ya utasa. Hiyo ni roho ya utasa. Labda niweke neno la Mungu katika kitabu cha Hosea sura ya 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, naye Efraimu utukufu wake utarukia mbali kama ndege. Uzazi hautakuwepo, wala aliye na mimba, wala achukuaye mimba. Wajapolea watoto wao, mimi nitawanyang'anya watoto wao, asisalie hata mtu mmoja. Naam, ole wao nitakapoondoka na kuwaacha. Efraimu amepandwa mahali pazuri kama nilivyoona Tiro, lakini Efraimu atamtolea muuaji watoto wake. Maana yake ni kwamba mtu mwenye roho ya utasa hata umweke mahali penye bonde ambalo linamea kila kitu, yeye bado hatofaidika na chochote, kinakufa. Lakini mtu wenzake vinaendelea. Mtu mwenye roho ya utasa hata umpe mtaji wa kutosha, lakini ule mtaji unakufa kwa sababu ya hiyo roho ya utasa. Na siku hizo watu mtu yamkini asijue ni roho ya utasa. Sasa nasema labda mimi sina bahati. Wengine wanasema mimi labda sijaandikiwa bana kwenye upande huu wa biashara, labda nijaribu kwenye kilimo. Hapana, waachane na hizo dhana. Hiyo ni roho ya utasa. Biblia inasema utakaposikia katika Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa 1, utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutii maagizo yake yote anayokuagiza, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Vyombo vyako vya kukandia unga, lakini utabarikiwa unapotoka na unapoingia. Na kila unachokigusa kwa mikono yako kitabarikiwa. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba yeye hajaandikiwa, si kweli kabisa. Hakuna mtu ambaye atabarikiwa na Mungu. Hapana, ili mradi tu hawe vizuri kwa upande wa Mungu na atii maagizo ya Mungu. Nini chanzo cha hilo kumpata mtu?
Chanzo cha roho ya utasa inatokana na nguvu za giza. Nguvu za giza. Nguvu za giza. Unajua shetani, Biblia nasema katika Yohana 10:10. Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ili aibe, anakuja ili aibe na kuchinja. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe na hoteli. Mungu anataka kutufanikisha. Lakini adui anataka kuondoa mafanikio yetu. Kwa hiyo roho ya utasa chanzo chake kabisa ni nguvu za giza. Maana Mungu wetu ni wa maongezeko. Na mtazamaji anayotazama hapa yamkini ana hiyo roho ya utasa. Nini hasa ishara ambazo akiziona kwenye maisha yake anajua kweli hapa na roho ya utasa? Kwa sababu ili tuweze kumsaidia yamkini yeye ajitathmini mwenyewe kwa kupitia ishara ambazo unaweza kuzionyesha. Roho ya utasa utaijua kwa sababu haijifichi. Unajikuta umechukua hatua, unaenda mahali unataka kwenda mbele zaidi, unajikuta unarudi pale pale. Nafsi yako inatamani na unafanya kazi, sio kama ufanye mtangazaji. Roho ya utasa tuwezi kusema wale ambao wana hiyo roho. Kwani nikuulize swali, kuna mtu asiyependa kuzaa? Hakuna asiyependa kuzaa. Wanapambana ili kuzaa lakini wanashindwa. Ile roho imewakaba. Kwa hiyo wanashindwa kuzaa. Utamkuta kuna mama mmoja katika kitabu cha Samueli, sura ya kwanza nafikiri, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utamkuta mama mmoja anaitwa Ana. Huyu Ana alikuwa ni tasa. Azai kabisa. Alibembelezwa. Mume wake anamwambia, mimi kwako ni zaidi ya watoto 10. Lakini huyu mama hakukubali kabisa kuwa tasa. Na ndio maana Mungu akamfungua. Na roho ya utasa hasa ni pepo, ni roho kabisa ya giza ambayo inasumbua watu wengi. Na hii roho ya utasa umezungumza kwenye mapana yake. Je, yule mtu ambaye hapati mtoto, huyu mtoto mwanadamu anataka kuzaa mtoto mtu, hii na yenyewe imekaje? Ni roho ya utasa au ni hali ya kibiolojia? Unajua kuitofautisha. Asante sana. Kibiolojia, unajua tunaposema kibiolojia tunahama kiroho. Ukisha kuja, unajua biology inataka, sayansi inataka kugusa. Lakini ulimwengu wa roho tunaenda kwa imani. Kwa mfano, sasa hivi nikikwambia mguse Mungu hapo, huwezi kumgusa. Lakini Mungu yuko kiuhalisia, anaonekana. Na yuko karibu yetu. Yuko hapa. Kwa hiyo tukishaenda kisayansi, tayari sayansi inataka kugusa. Inataka evidence, ushahidi kwamba kile kitu ndio hiki. Lakini roho ya utasa, unajua roho huwezi kuigusa. Kwa hiyo tunaposema roho ya utasa ni kitu ambacho kiuhalisia huwezi kukigusa. Lakini kipo na kinatenda kazi. Na huyu mtu ambaye ameambiwa, nimekuuliza hivyo kwa sababu yamkini kuna mtu hana uwezo wa kupata mtoto, na watu wa biolojia wamemwambia kibiolojia wewe huna uwezo wa kuzaa. Huyu mtu yamkini anaweza akaombewa akapata nguvu tena. Nikwambie, Mariamu alizaa, Mariamu mama yake Yesu alizaa si kibiolojia. Na malaika alimwambia, salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzaliwa wa tumbo lako amebarikiwa. Akasema utapata mimba na utazaa mtoto na jina lake utamuita Yesu. Akasema mambo haya yanawezekanaje, maana sijui mume. Lakini malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako kwa nguvu. Na kile kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mimi nafikiri yote yanawezekana kwa Mungu. Maana Mungu ndiye aliyetuumba. Ndiye aliumba hicho kizazi. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu ambaye hana mtoto akaamini na akapata. Mtu mwenye roho ya utasa, inawezekana kabisa Mungu akabadilisha akazaa tena kwa imani. Maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na roho hii inaweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Labda baba alikuwa na roho ya utasa. Asante sana. Ndio pale tunasema tulishawahi wiki ijayo iliyopita, iliyopita tulizungumza habari ya madhabahu kuzivunja. Kuna madhabahu zimejengwa kwenye familia. Wewe unaweza
vunja kabisa. Ukazivunja. Kazivunja zikaondoka. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa ni mchanga kabisa kiroho. Akasema mimi nahama kwenye madhabahu ya baba yangu na mama yangu inayofanya tusiendelee. Akaweka Biblia chini akasimama. Akasema anasimama juu ya hili neno. Na ikatendeka. Kwa hiyo kuvunja madhabahu inawezekana, na una uwezo wa kurithi roho ya utasa kama utavunja madhabahu ya kwenu. Na hii roho ya utasa inaathiri vipi mahusiano baina ya kati ya mtu na Mungu au na watu wengine wanaomzunguka mtu? Roho ya utasa inaathiri mahusiano kikubwa. Kwa sababu mtu hataamini kwamba Mungu anaweza kutenda kwa kupitia wewe. Hatuamini kwa sababu cha kwanza wanakuona uendelee, na ili hali ukisema wewe na Mungu. Lakini jambo la pili, hata wewe mwenyewe unaweza kukuathiri, maana unaomba lakini hakitendeki. Kwa unaweza kusema Mungu hayupo na ukaacha imani. Wengine wameanguka kabisa, mtangazaji, wameacha imani. Lakini wengi wameshindwa kuamini ya kwamba Yesu yupo na atawatendea kwa sababu ya roho ya utasa. Kwa hiyo ni roho mbaya. Kwa hiyo ni roho mbaya ya kukemea kabisa ili ondoke ndani ya watu. Na kwa nini sasa tunafundisha haya? Lengo kubwa la kufundisha haya kwa muamini ni nini? Lengo letu, tunataka watu waondoke kwenye hali ya kutokufanikiwa, kwenye hali ya ukame. Kuna huduma nyingi zimekufa kwa sababu ya roho ya utasa. Mtu anaanza vizuri, lakini kwa sababu ile roho, anasema katika kitabu hiki cha Hosea, ukiangalia mstari wa 14, anasema wape, Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Kwa nini wanapewa? Kuna tumbo ambalo linaharibu mimba. Unaweza kukuta kweli mtu amefungua huduma, imefikia mahali imekuwa, lakini kwa sababu tumbo lake ni la kuharibu mimba, nakuta ile huduma imekufa. Lakini kuna watu wamepewa maziwa makavu. Maziwa anamaanisha haya kunyonyeshea. Unajua usipokuwa na maziwa ya kunyonyeshea, pia mtoto hawezi kukua. Atapata shida, atapata tabu. Kwa hiyo lazima hii roho ya utasa inakuwa ni roho ya kuharibu. Unaweza ukawa na biashara ikafa. Kwa hiyo ni vizuri tukaitambua hii roho na tuikatae kwa jina la Yesu. Na namna gani mtu anaweza kujilinda yamkini roho isimpate, na namna gani anaweza kushinda sasa ili kusudi isitokee kwake au kwa familia? Biblia inasema ya kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Katika kitabu cha Mathayo 16:19, Biblia inasema nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Na kupitia hizo funguo za kufunga na kufungua, tunaweza tukafunga hiyo roho ya utasa isiwepo kwetu kabisa. Tutumie mamlaka tu ya jina la Yesu. Tuna uwezo huo. Ya njia hiyo itumike. Na hii roho ya utasa inaweza kukwamisha mtu kupata matunda ya kile ambacho Mungu amembarikia. Inaweza kukwamisha kupata matunda. Na ikitokea kuna mtu anatazama hapa, yamkini amejipeleleza kwenye maisha yake, anaona kabisa hilo ya utasa ipo aidha kwangu au kwenye familia, anatumia njia zipi sasa ili kuweza kutoka? Japokuwa tunajua maombi yanafanyika, sasa haya maombi anayaomba kwenye engo gani? Cha kwanza lazima amwamini Yesu wa maongezeko. Amwamini Yesu wa maongezeko. Maana Yesu sio wa kupunguza. Wala Biblia inasema hakuna alichokianzisha Mungu kikafa. Na kama hakuna alichokianzisha Mungu kikafa, hata sisi tuna uwezo wa kumwamini huyo Mungu na tukaongezeka. Kwa hiyo moja kwa moja tu ni mshauri kwamba sio vizuri akaishi maisha ya kupoteza. Sio vizuri akaishi maisha ya utasa. Sio vizuri akaishi maisha ya kutokufanikiwa. Aishi maisha yenye mafanikio, maana tunaye Mungu mwenye nguvu.
Na uliposema aamini katika Yesu wa kuongezeka, maana lazima awe nacho kwanza ambacho kitaongezeka. Ya, maana Biblia inasema kwamba Mungu hayuko katika hamna. Yule mama katika kitabu kile cha Wafalme, yule mama ambaye alifiwa na mume wake, alikuwa na madeni mume wake, na akamwendea Elisha. Akamwambia, mtumishi, unajua kabisa mume wangu alikuwa anadaiwa, na sasa yule aliyekuwa anamdai amekuja kutudai, anataka kutuuza sisi na watoto. Mtumishi wa Mungu alimuuliza, una nini? Akamwambia, nina chupa ya mafuta. Kwa hiyo na Musa alipokuwa anataka kuwavusha wana wa Israeli, aliambiwa una nini? Akasema, nina fimbo. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na kitu kile ulichonacho, Mungu atakibarikia hicho na atakiongeza. Na ndio maana hatuwezi kusema hata kama unataka kupata mtoto kwa kawaida, kuna vitu vya kufanya ili upate mtoto. Vipo. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Mungu hayuko katika hamna. Na lazima kuwe na chanzo. Na nimekumbuka wanasayansi wa mahesabu wanasema kwamba namba yoyote ukizidisha kwa sifuri ni sifuri. Kwa hiyo hata milioni 1 ukizidisha mara 0 ni 0. Kwa hiyo lazima pawe na namba kwanza, aidha ni 1 ndio kitu kitaongezeka. Kwa mfano ukianza na 0 ukaenda 1, hiyo inakuwa kitu kingine. Lakini ukianza na 1 ukaenda 0, inakuwa namba kubwa. Amina sana. Na yamkini mtazamaji wetu siku ya leo atakuwa ametuelewa nini hasa ambacho tumelenga kumletea mada hii. Kwa kumaliza, upi ni wito wako kwa yule ambaye ni muamini na yule ambaye ndo kwa mara ya kwanza amesikia hichi kitu kipo kwenye maisha ya watu? Wito wangu, nataka watu wakatae roho ya utasa, ya kutokuongezeka. Mungu ametuita ili tuongezeke, sio tupungue. Mungu ametufanya watumishi ili huduma zetu zikue, sio zipungue au zibaki hapo hapo. Hapana. Mungu ametubariki ili tuongezeke, sio tupungue. Kwa hiyo tuhakikishe tunakatai roho ya utasa kabisa kwa nguvu zote, na Mungu atakuwa upande wetu. Na hili sasa zoezi mtu analifanyaje? Analifanya mpaka atakapopata matokeo, au unajua watu wengine yamkini tukasema mtu aombee akatae roho ya utasa, akaikataa lakini hajatilia maanani kumaanisha hicho kitu. Kwa hiyo akajikuta amefanya mara moja lakini hajapata matokeo. Upi ni wito wako kwa habari ya mtu kuweka juhudi kwenye kukataa? Waweke juhudi. Na unajua hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Narudia tena. Mambo yote yanawezekana. Panahitajika tu kwamba ujenge imani, lakini weke bidii. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo mimi ninaamini wakijitoa sawa kwa Mungu, hizo roho za utasa zitakwisha kabisa na watu wa Mungu watakuwa salama. Naam. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako ambao umechukua kutazama video hii na kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini kutakuwa kuna jambo umejifunza na limeyabadilisha maisha ya kwako. Mimi hapa kwa nukta hii sina la ziada. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinaruka hapa kila wiki kama tulivyo kuahidi. Mchungaji, lipi la mwisho la kuzungumza na mtazamaji? La mwisho ni maswali. Kama kuna maswali kuhusu namna utakavyojikwamua, unaweza kuandika kwenye comment hapo. Kwenye comment nami nitaona na nitajibu. Na kwa wale ambao wanataka kuwasiliana na wewe pia, yamkini unaweza kuwapa namba. Na ile namba pia iko kwenye WhatsApp Ile namba iko kwenye WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kutuma hata ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp au ukatuma sauti. Unajua WhatsApp siku hizi inatuma na sauti. Akarekodi sauti pia akatuma. Hizo zote ni njia ambazo zimewekwa kukurahisishia wewe kufanya mawasiliano yenye tija. Na nikushukuru sana. Mungu anakubariki sana. Shalom.